Kingu ukiwa upande wa pili wa studio, tunakujia moja kwa moja toka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Itafahamika kwamba leo shule za upili zishafungua milango yake kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanza kujisajili au kujiunga na shule za upili kuhakikisha kuwa wanaendeleza azma yao ya elimu ya shule ya upili. Na shughuli ni tele mno katika mji wa Kitale, hapa wachoraji wakikumbatia talanta yao angalau kuhakikisha kuwa wanaweza kupata kipato. Kwa namna gani? Kwa kuweza kuchapisha sare za wanafunzi na bidhaa zinginezo muhimu ili kuwa na kisha wanafunzi usalama wanaporejea shuleni. Na moja kwa moja tutasema na wachoraji watuambie pengine ni kwa nini wakaamua kukumbatia kazi hii hasa shule za upili zinapofungua milango yake kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Utaanza kwa kujitambulisha, ni kwa nini ukaamua kufanya shughuli hii? Mimi ni Bokosa Leonard. Kazi hii tumeianza wiki moja iliyopita, na tunafanya kazi hii ili ya kwamba tusaidie wazazi, watoto shuleni wanapopoteza vitu vyao wanaweza wakapata kwa njia rahisi. Maana tunaweka majina zao kwa vitu vyao wanazotumia shuleni. So ngoja niseme ya kwamba kazi hii ni ubunifu wa kazi, maana vijana wengi Kenya hapa tumekosa kazi, na tunapokuwa wabunifu tunaona kwamba tunachangia pia uchumi wa nchi yetu. Na kazi hii imewafurahisha wengi, pia na wazazi, pia na wale ambao wanauza bidhaa za shule. Imekuwa ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi. So sisi tuko hapa, kazi hii tunaifurahia. Asante sana. Naam, kabla ya kuhitimisha, pana mama pia ambaye amejitoza katika shughuli hii. Nitasema naye kwa kifupi tu aweze kutufahamisha. Songa hapa kidogo mami kwa haraka. Wewe kama mama, kwa nini umeamua kukumbatia shughuli hii? Ni kwa sababu ninafurahia vijana kukuwa na hii kazi, inawaweka kuwa busy na inawapatia pesa zaidi mwisho wa siku. Na ninashukuru Mungu hata hii kuweka hii alama, pia wanafunzi wakiwa kule waliko wawezi ibana vitu. Pia ninashukuru Mungu kwa sababu wanapata pesa zao, hawana mikono mirefu kuiba. Na ni vizuri wawe na hii bidii kwa sababu ni bidii yao na wana pesa. Saizi hata wako na pesa kwa mifuko, mimi sina, ni hii kuchora yao. Wasione ni ujinga, ni kitu ya maana wanafanya. Ndio maana tumesanyana hapa. Kwa hivyo ninashukuru Mungu waweze kufanya hivi, na Mungu aweze kuwapatia talanta na hao makasoma waweze kukuja zaidi. Kuweka maalama zao kwenye masanduku, pia kwenye masoksi, yani kwa kila kitu ambayo inatoka shuleni. Asante. Tutahitimisha kama hatujasema na wazazi, angalau tupate kauli zao, pia watuefahamishe ni kwa nini wanaamua kufanya shughuli hii. Ndaomba usonge hapa tu kwa wepesi. Dadi, wewe binafsi unaitwa nani? Mtoto wako anajiunga na shule gani? Na wewe unaona kuchapisha alama kama vile nambari ya usajili ya wanafunzi katika sare na bidhaa muhimu kunasaidia vipi wanapokuwa shuleni? Basi kwa majina naitwa Josephat Sifuna, na jambo hili nafikiri ni jambo ambalo linasaidia, lakini kwa njia nyingine pia sisi karama kwa sasa tunapata, kwa sababu kumaanisha shule haina uaminifu, kwa sababu kama tunafanya karama zote zinazohitajika katika shule, na kwa njia nyingine tena lazima tuweka alama katika shule kwa kila bidhaa ambazo zinahusika na mwanafunzi. Tunapata gharama mingi kwa sababu wewe umejisatiti kutafuta gharama ya shule, na tena unapata mtu lazima uweke alama yoyote katika na yote ni malipo. Najua kwamba ni kipato ambacho kinaweza saidia hao vijana, lakini kwa njia nyingine sisi wazazi tuko na gharama, kwa sababu kumaanisha shule haina uaminifu, haina ulinzi kamili ya kusaidia katika wanafunzi wetu. Basi sina mengi. Kwa majina ninaitwa Josephat Sifuna. Mtoto wako anajiunga shule gani? Shule ya Makunga. Ikiwa sehemu ya Bungoma. Naam, asante. Huyo ni mzazi. Tutasema na mzazi mmoja hapa. Umesikia mzazi mwenzako alivyosema kwamba hamna uaminifu, pengine uaminifu, kutokuwepo na uaminifu shuleni ndio kunachangia kuchapishwa kwa nambari ya usajili na alama hizi zote. Wewe binafsi unaamini hilo kwamba hamna uaminifu shuleni? Na pengine kama hamna uaminifu, ni kipi haswa kinafaa kufanywa katika siku za usoni kunakuwa angalau kunakuwa na uaminifu shuleni watoto wanapojiunga na shule za upili? Asante sana. Kwa majina ni Herek Ngetich. Mimi na msasa napeleka mtoto shule ya upili ya St. Joseph's Girls. Nimefurahia mambo ambayo tunayaona hapa. Tumeenda kwa maduka kununua manguo ya sare za shule na tumepata vizuri sana.
Lakini changamoto ni kwamba licha kwamba umegharamika pale, still bado mzazi unagharamika pale pengine tena, jinsi mzazi wa kwanza alikuwa amesema, kwa upande wa kuweka alama tena. Inamaanisha hapa Kenya ni kwamba hatuna ule hutu wa kutunza vitu vyako vizuri, ama ile unacho ukubali kwamba ni yako. Hiyo inamaanisha kwamba kuna wanafunzi wanaenda pale shuleni, ufika pale shuleni wanabadilisha vitu kuchukua za wengine. Ndio unaona hii gharama yote inaendelea pale. Lakini sijaona ni vibaya, kwa sababu hawa wachoraji ama wanaochapisha pia hawangefanya hivyo, labda wangefanya uhalifu kule nyumbani ama mambo mengine. So tunashukuru kwa sababu wamepata mapato yao hapa. Pia nasi tumefurahia kwa sababu mtoto atakapoenda shuleni atarudi akiwa salama salamini, vitu vyake vikiwa sawa. Asante. Miongoni mwa bidhaa ambazo zinaweza kuchapishwa hapa ni kama vile sanduku hii inatiwa alama kuhakikisha kuwa inasalia na alama au nambari ya usajili ya mwanafunzi mwenye sanduku hii. Pia vile vile pana bidhaa kama hii ambayo lazima ichapishwe nambari ya usajili kuhakikisha kuwa inakuwa ni salama. Pana blanketi hapa ambayo ishachapishwa alama na jina la mwanafunzi, hivyo kama njia mojawapo ya kurejesha usalama shuleni kwa bidhaa na bidhaa nyinginezo. Basi mwenzangu, fikia hapo sina la ziada, na yari kutia kikomo, manake mwelekezi wangu studioni niarifu kuwa muda ushanipa kisogo.